Sasa siku hizi mimi siongei jameni, mimi langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Okay. Jameni, tujue sisi wote ni binadamu, sisi zote tuna mahitaji. Okay. This is General Robert Kibochi. Mwanzo kabisa, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto atakabidhiwa nakala ya katiba ya Jamhuri ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010. Nakala hii ya katiba ikiwa ni ishara kuwa taifa litaongozwa kwa uongozi dhabiti ambao utazingatia kanuni zote zilizoorodheshwa katika katiba hii. May I on my request Your Excellency Honorable William Ruto to move forward and receive the instrument of power. Tumpongeze kwa makofi anapotokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa. Hizo kampuni wa chuma cha pua ama stainless steel, hali kadhalika ncha yake imepambwa kwa dhahabu. Anapopokea kitabu hichi, na ni dalili nzuri kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya polisi ya Kenya. Tumpe makofi Mheshimiwa Rais anapopokea bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Ningependa unichezee ule wimbo labda Hakuna Mungu Kama Wewe. Lakini ukiniruhusu, ningependa pia kutumia nafasi hii kutuma wimbo mmoja kwa kwa bibi yangu. Nimpe moja. I got you babe by UB40. Sisi tuko sawa, twashukuru Mungu na twaendelea na shughuli zetu ndogo ndogo pole pole tu. Na twasema asante. Kushukuru Mungu kwa hiyo miaka, kumshukuru kwa kuzingatia maisha yetu, kumshukuru kwa yote ametutendea na kuendelea kumuomba atuweke salama, aweke taifa letu salama, atupe amani na umoja. Amen. Hamna lingine, ni hilo tu. Watu pia wako na hamu ama uchu wa kutamani kujua labda rais siku kama hii waga unaicelebrate kivipi wewe binafsi? Binafsi kikawaida na kuanga na family na watoto na wajukuu na marafiki, lakini kwa safari hii mara hii nimesafiri kidogo kwa hivyo bado tuko kwa ile mikutano imenileta hapa. Okay. Lakini pia hapa tutakuwa na wenzangu na najua labda tutaenda lunch pahali ama kitu kama hicho mkutano wetu ukiisha. Wakenya wamekumisi sana bana Mheshimiwa Rais. Natamani kujua ni kitu gani ambacho ungetamani sana kuambia Wakenya. Sasa siku hizi mimi siongei jameni, mimi langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Okay. Jameni, tujue sisi wote ni binadamu, sisi zote tuna mahitaji. Okay. Tuache mambo ya kuzozana, kuingiliana na okay, tushikane na tupendane kama Wakenya. Yaani tu nilikuwa nasema nikiwa rais na mengine mimi. Okay. Umoja wa taifa letu, amani ya taifa letu. Okay. Na Wakenya waweze kusonga mbele pamoja. Amen. Nakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu. Amina. Uzidi kuenjoy bana maisha ambayo yamekupa hapa duniani na pia uweze pia kuzidi kutestify. Amina. Iko kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17. Psalm 118 verse 17 Mheshimiwa Rais. Asante sana na kushukuru sana kwa ombi hilo. Na kushukuru sana. Chakula gani ambacho unakipenda sana Mheshimiwa Rais labda? Usinitekeshe, langu ni kwa nyama choma, lakini na uzee sasa siku hizi inaniletea shida. Okay. So kidogo nyama choma umeweka pembeni kidogo sasa hivi. Lakini siku hizi bwana uzee unatulemea.
Sasa siku hizi mimi siongei jameni, mimi langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Okay. Jameni tujue sisi wote ni binadamu, sisi zote tuna mahitaji. General Robert Kibochi. Mwanzo kabisa, Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto atakabidhiwa nakala ya katiba ya Jamhuri ya Kenya iliyopitishwa mwaka 2010. Nakala hii ya katiba ikiwa ni ishara kuwa taifa litaongozwa kwa uongozi dhabiti ambao utazingatia kanuni zote zilizoorodheshwa katika katiba hii. Mayor, on my request, Your Excellency Honorable William Ruto, to move forward and receive the instrument of power. Tumpongeze kwa makofi anapotokezwa katiba ya Jamhuri ya Kenya. Asante sana Mheshimiwa. Hizo kampuni wa chuma cha pua ama stainless steel, hali kadhalika nchi yake imepambwa kwa dhahabu. Anapopokea kitawa hicho, na ni dalili zaidi kwamba anakuwa amiri jeshi mkuu wa jeshi la ulinzi ya Kenya. Tumpe makofi Mheshimiwa Rais anapopokea bendera hii. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Ningependa unichezee ule wimbo labda hakuna Mungu kama wewe. Lakini ukiniruhusu, ningependa pia kutumia nafasi hii kutuma wimbo mmoja kwa kwa bibi yangu. Nimpe moja. I got you babe by UB40. Sisi tuko sawa, twashukuru Mungu na twaendelea na shughuli zetu ndogo ndogo pole pole tu. Na twasema asante. Kushukuru Mungu kwa hiyo miaka, kumshukuru kwa kuzingatia maisha yetu, kumshukuru kwa yote ametutendea na kuendelea kumuomba atuweke salama, aweke taifa letu salama, atupe amani na umoja. Amen. Hamna lingine, ni hilo tu. Watu pia wako na hamu ama uchu wa kutamani kujua labda rais siku kama hii waga unaicelebrate kivipi wewe binafsi? Binafsi kikawaida na kuanga na family na watoto na wajukuu na marafiki, lakini kwa safari hii au mara hii nimesafiri kidogo kwa hivyo bado tuko kwa ile mikutano imenileta hapa. Okay. Lakini pia hapa tutakuwa na wenzangu na najua labda tutaenda lunch pahali ama kitu kama hicho mkutano wetu ukiisha. Wakenya wamekumisi sana bana Mheshimiwa Rais. Natamani kujua ama ni kitu gani ambacho ungetamani sana kuambia Wakenya. Sasa siku hizi mimi siongei jameni, mimi langu tu ni kutakia Wakenya amani na umoja. Okay. Jameni tujue sisi wote ni binadamu, sisi zote tuna mahitaji. Okay. Tuache mambo ya kuzozana, kuingiliana na okay, tushikane na tupendane kama Wakenya. Yaani tu nilikuwa nasema nikiwa rais na mengine mimi. Okay. Umoja wa taifa letu, amani ya taifa letu. Okay. Na Wakenya waweze kusonga mbele pamoja. Amen. Nakuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupa maisha marefu. Amina. Uzidi kuenjoy bana maisha ambayo yamekupa hapa duniani na pia uweze pia kuzidi kutestify. Amina. Hiyo iko kwenye Zaburi ya 118 mstari wa 17. Psalm 118 verse 17 Mheshimiwa Rais. Asante sana na kushukuru sana kwa ombi hilo. Na kushukuru sana. Chakula gani ambacho unakipenda sana Mheshimiwa Rais labda? Usinitekeshe, langu ni kwa nyama choma, lakini na uzee sasa siku hizi inaniletea shida. Okay. So kidogo nyama choma umeweka pembeni kidogo sasa hivi. Lakini siku hizi bwana uzee unatulemea.